Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu katika imani. Hakika leo tutaanza kuisoma risala ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Risala hii ambayo ni kama nasaha kwa wazazi, kuwafundisha watoto wao mambo haya ambayo yataelezwa humu ndani ya risala hii fupi, ambayo risala hiyo Sheikh ameipa jina la Ta'limu Sibyani. Risala hii ni mafunzo ambayo mtu anatakiwa kumpa mwanawe ili mwanawe awe ni mkamilifu wa imani na tauhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu katika imani, risala hii ya kupasa kuwafanyia kazi wewe kama mzazi, wewe kama mlezi, uifanyie kazi kwa ajili ya mustakbali wa mwanao au kwa ajili ya mustakbali ya huyo unayemlea. Na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie na tuwafikishe tuimalize kwa salama na amani risala yetu hii. Sheikh ameanza, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Sifa njema zinamstahiki Allah, bwana mlezi wa ulimwengu wote. Wassalatu wassalamu na rehma na amani na amani ala sayyidil mursalin, ziwe juu ya mbora wa mitume, wa ala alihi wa sahbihi, na ziwe juu ya ali zake na maswahaba wake ajma'in wote. Amma ba'du, ama baada ya kukushatangulia, fahadhihi risalatun nafi'a, hakika ujumbe huu muhimu, fima yajibu ala al-insani, ni kwa yale ambayo yanampasa mwanadamu an yuallima sibyana, kuwafundisha watoto wake, kabla an ta'limihim, kabla ya kuwafunza wao Qur'ani. Kwa hiyo ni risala ambayo yampasa kila mwenye mtoto, kila mwenye kumlea mtoto, basi yamfundishe mambo haya ambayo tutakayoyaona huko mbele, kabla hata ya kumfundisha Qur'ani. Kwa sababu gani? Hata yaswira musliman kamil, akiyafahamu haya ambayo tutakayoyasoma huko ndani, itakuwa ni sababu ya kuwa muislamu kamili, ala fitratil islam, tena katika maumbile ya Uislamu, wa muwahhidan jayidan, na akiyafahamu haya ambayo tutakayoyasoma huko ndani, atakuwa ni mwenye kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala mzuri kabisa, ala tariqatil imani, tena katika njia ya imani ya kisawasawa. Sheikh akaendelea, warattabtuhu, na nimepangilia risala hii, ujumbe huu, ala tariqati su'alin wa jawabi, ujumbe huu nimeupangilia katika njia ya maswali na majibu, ili kumwepesishia kijana, ili kumwepesishia mtoto wako kuyafahamu vizuri haya yaliyokusudiwa katika risala hii. Kisha shekhe akaanza na swali la kwanza kwa kusema idha qila laka, utakaposemwa kwako wewe, utakapoulizwa wewe, marabbuka, nani mola wako mlezi? Jim, jawabu, faqur rabbi Allahu, sema mola wangu ni Allah, mola wangu mlezi ni Allah. Kwa hiyo utakapoulizwa wewe nani mola wako, basi unatakiwa useme mola wangu ni Allah. Kisha swali la pili akauliza, wama maana ar-rabb, sasa ni nini maana ya rabb? Ar-rabb maana yake nini? Jim, jawabu, faqul, utakapoulizwa nini maana ya rabb, tusema al-malikul ma'bud. Ar-rabb ni mwenye kumiliki, tena mwenye kuabudiwa. Wa maana Allah, na maana ya Allah, dhul uluhiyyati wal ubudiyya, ndiye mwenye kustahiki kuabudiwa peke yake, ala khalqihi ajma'in, mwenye kustahiki kufanyiwa ibada zote juu ya viumbe vyake vyote. Kwa hiyo dhul uluhiyya wal ubudiyya ala khalqihi ajma'in, Allah ndiye mwenye kustahiki kuabudiwa, ndiye mwenye kustahiki kuombwa, ibada zote anatakiwa atakasiwe yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ndio maana ya Allah ilah. Kisha shekha akaendelea na swali lingine, sin swali, fa idha qila laka, utakapoulizwa kwako wewe, utakaposemwa kwako wewe, bima ta'rifu rabbaka, ni kwa kitu gani unamtambua Mola wako? Kwa kitu gani, kwa jambo gani unamtambua Mola wako?
Jim, faqul, basi jibu wewe kwa kusema aarifuhu, namtambua Mola wangu, biayatihi, kutokana na alama nyingi za uwepo wake, wa makhluqatihi, na nimemtambua Mola wangu kupitia viumbe vyake alivyoviumba yeye, wa min ayatihi, na miongoni mwa alama za uwepo wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, al-lailu wan-naharu, ni usiku na mchana, wash-shamsu wal-qamaru, na jua na mwezi. Ili utambue dalili tosha ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yupo ni kuangalia hivi vitu vilivyotajwa hapa. Kwanza hebu angalia giza kwanza linapoingia, kisha angalia mchana vile vinavyopishana, unaondoka mchana unaingia usiku. Washamsu wal qamar, pia ukiangalia linachomoza jua linazama kisha unaingia giza, baada ya kuingia giza tunapata mwangaza wa mwezi. Kwa hiyo hivi ni dalili tosha ya kwamba yupo aliyeviumba na ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwa kutizama alama hizi, basi ndipo utatambua kwamba yupo Allah aliyeviumba vitu hivi. Wa min makhluqatihi, sasa akaendelea Sheikh kwa kusema na miongoni mwa viumbe vyake, as-samawati wal ardh, viumbe ambavyo vinavyosababisha mtu kutambua kwamba yupo Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza ni uumbaji wa kifundi kabisa wa mbingu na uumbaji wa kitaalamu kabisa wa ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukivitizama vitu hivi, mbingu na ardhi, basi utatambua kwamba hakika yupo aliyeviumba ambaye ni Allah tabaraka wa ta'ala. Wama fihima, na vile vilivyomo ndani ya hiyo mbingu na ndani ya hiyo ardhi. Ukitizama vilivyomo mbinguni na ardhini, utatambua kwamba yupo ambaye aliyeviumba ambaye ndio mwenye kustahiki kuabudiwa na si mwingine ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiyatizama malaika, ukiangalia namna malaika walivyoumbwa, walivyosifiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam namna walivyo, ukiangalia wanadamu tulivyoumbwa tu kwanza kwa namna tofauti tofauti, maumbile tofauti tofauti, rangi tofauti tofauti, basi utatambua kwamba yupo ambaye aliyeviumba hivyo ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wadalilu ala dhalika qawluhu ta'ala. Sasa na dalili juu ya ushahidi na dalili juu ya kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, dalili ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yupo ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal ardh, hakika Mola wenu mlezi ni Allah alladhi khalaqa as-samawati wal ardha, Allah ambaye aliyeumba mbingu na ardhi. Ili utambue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yupo, basi tizama mbingu na ardhi. Kwa hiyo hakika Mola wako mlezi ni Allah aliyeumba mbingu na ardhi, fi 6 ayami, tena ndani ya masiku 6. Angalia ukubwa wa mbingu, ukubwa wa ardhi, mapana yake. Huwezi ukamalize mwanadamu dunia nzima kuizunguka, wala mbingu yote kuweza kupata ukubwa wake, huwezi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala vyote hivyo aliviumba ndani ya masiku 6. Thumma stawa ala al-arsh, kisha baada ya kuviumba mbingu na ardhi akatawala juu ya arshi yake, akatulizana katika arshi yake. Yughshi al-layla an-nahara, pia isitoshe Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayebadilisha usiku kuwa mchana. Yughshi al-layla an-nahar, anabadilisha usiku kuwa mchana. Yatulubuhu hathitha, tena hali ya kufuatana upesi upesi, ondoka mchana unaingia usiku, unakuja jua, mwangaza wa mwezi na usiku. Vyote hivyo anafanya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yughshi layla an-nahara yatulubuhu hathitha, anaubadilisha usiku kwa mchana, hali ya kufuatana upesi upesi. Washamsa wal qamara wan nujuma, na jua na mwezi na nyota, musakharatin bi amri, ni vyenye kujidhalilisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa amri yake, vinafanya kazi kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jua na mwezi na nyota, vyote hivyo vinadhalilika kwetu sisi kutokana na nini? Kutokana na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani,
ala, akamalizia Allah subhanahu wa ta'ala kusema ala zindukeni, lahul khalqu, ni wake yeye uumbaji, wal amru, na uendeshaji wa mambo, tabarakallahu rabbul alamin, ametakasika Allah bwana mlezi wa viumbe vyote. Kwa hiyo kwa leo tutosheke na hayo. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.